hivi geukia hivi. Ufanye busi. Mazio hili. Jempi dia tu mwenda kwa ameenda. Utoko bitashia kwako na chikae kaka njebe. Aha. Amena chiki cheo peto ko bigushika ni cha esa. Wewe ngo amena chika zada tayi. Tako mna tata shikana. Tata tsimo tana tsokobi. Ikai dika kwenda kwa kata ya amna tata tsimo tsokobi no bai. Ikai ya kwa tsiwa. Hasa tsimi yako tsokobi ko kaya ya na toko tsimo yako ako. Asa sindo ada. Habe tofe. Habe kwenda cheche chetaka epe ata ina mebe. Akwiza pe. Shamu iya kana. Tatobe da kongolo ko tanda akwiza kama cheka utone. Ukwa kata tai. Haya nini? Jamani. Eke la ye tata ya mwase tena. Loko bubui bipa pasa ane akho. Oko chipi. Kati kui yata. Ai, Kwani kati kui yata unu o ope. ai ba ko bigila. Kema ta ono kwa pe ape ada. Hata ne teta una. Mani pili kono kwa pe piki kuye. Boko wako kwa kutsaka ma aba mi chicken. Yo. Kute izo teta utsi yako saka bibi kwa abisa. Ikaba mimi. Kumbe Kumbe bibi ni majabani ako koko ehe. Ako amo baba ko tashino kwa tia kwa shaka sha iya. Iko shai si ako amo shaka shai ata. Kacha ya kwa ti kwa shaka ata. Oh pesa kati ko upita to asa. Ato kriya saba mi chicken ikatata kriya na mo pesa ai. Mikira za bitashamo. Akwa ba mikina sa etepe eta onokuhini. Kahimi yako aboko. Wewe kuhimia kwa Zada tayi. Tako mna tata shikana. Tata tsimo tana tsokobi. Ikai dika kwenda kwa kata ya amna tata tsimo tsokobi no bai. Ikai ya kwa tsiwa. Hasa tsimi yako tsokobi ko kaya ya na toko tsimo yako ako. Ichebe tata makuketa bita kuketa. Akuwa matakwe ka obekina mo beka. Ai bikuti aso create sha mo bichiki ni biso ta yet. Habe. Ibete kwa kui aha. Chikini piau. Chikini akui. Tata mimi na bibi kupo tsokobi. Amenyamuata. Ikae mabita yamu. Hata hana hiyo la. Kogo toshani. Na mikongolobe kandio so lobo wa ikhatha na uphula ma I abesina nebe akaphebe wayina chithatha akamjebele etsana ko lo abakhama tukwane Sio hivyo bwana. Ni hivyo. Sasa hapa tunasemaje? Pata hiyo radi taiti sasa. Fanyeni kama vile juu kidogo. Kama rejo na nivuta kidogo juu na nini.
Ndio nimefunga ili isifunguke. Yaani tego unapokwete ikaishina ndo sasa ba mitwa kaya puna. Ba mitwa Haja kuona changu chifi au kitu. Kola mama fuko ba unakuwa nani kwa la fuki. Bwana cheo tola ngoje bendo bebe tunakoteka tena kama kate. Bebe kuzumbana ndo kati hiyo na sebo ngopo kwenye alafu sababu atawina na tachokwa tantua tachokwa au tasaidia. Pero que onekana hivi sasa tuko tukia. Hivi tunafika tete tuko kwa hivi. Naona kiko kabisa na nduta gwanda kwa chikini. Akane nduta. Ni kwenda kwa Akona kwa japo. Ale. Atako tatu. Ai na amena yenyewe amena tumejitoa tu fahamu bidhaa. Kwanza anataka kati naye na naye nisaidia kuongea. Takwa tazama. Sasa unapo sasa itebe mbona yeye. Sasa yotashi sasa. Haini hapa kubeki kitu kwa bibi batoko. Hata batoko za wapi? Toko za banaka cha alafu utashie uko sasa ng'ombe. Najua hana onebe ela unayasa ingi. Akuwa hapa ela unasa akuita. Gogo dandali yeye. Sema sasa amina hii ndiko uchame hapo alafu utembea hamabe. Bakufunga mdomo. Yeye unakuwa toto kwa jamani. Ozo anachishia. Sasa banachia kuyo kwa yeye anakachichana. Banachia kanga nisho. Kwani ben kwa wote kutekinya kwani tache taka utaisho. Sasa ikai yabe. Kaele amena kwani ina kwa kukaya kiako na ela square ya chibichachi yako kucheka uchame odoka ingana kwa itebe yeye. Jamani yotashi sasa ikisina kwa odoka sasa inataka kama hii ya hivi sasa hivi. Akabata awali kwa chini ile kwa muda na. Sasa kwa hiyo ndio kwa yake. Kaiko tosha media pia. Alafu tupeleke wapi? Hii na tena. Mtoni. Kela tina nana. Alafu naoga alafu tunaenda hapa. Ndio imeisha. Yaani toko dukaika ako. Tukifika tu odo hadane nakata hapo kesho tunaanzia hapo. Naoga. Kesho tumalizia mtoni. Kwani wewe lapina kuia? Sipo sijui ni introduction gani nyingine ndio kabisa kama. Kufanyaje tena? Yake kondo abako wako. Ata abako tuko abitade tabako banazo kwa kwa na meva ina You can say at this side. Aiva. Te. Ha? Hate. Nisikata hate. Na hema tashino kono ko teta omini ko tsa haina. Oi ma. Hey. Aya kama kwa mimi tu. Je huko samani. Amena bayo kwa chiki yako. Ele tebena. Lakate. Ndio kama mnatoka. Lakateko. Tutazuiliwa kuni na miti. Magada. Haya twendeni. Sasa tunajua ni kutaiti kwa tete. Aiva. Kama iseme ngoja tengeneza. Nyanyua kama vile unanyanyua alafu unaenda chini kwenye pale hivi. Pale bana kwa. Alafu tukifika pale tunaoga. Kama vile mnanani maji tu. Tuambiwa tu. Kama tunakunywa fulani hivi. Kama vile mmechoka mnakunywa fulani. Kwa temoi. Magada mbongo. Mama. Kutambe uno. Jamani. Ndio kuja. Akwe wa mwisho.
pole. Hapo kwa kutula kama atisabu ya wacha ndani. Kila ito. Pate haka anahenda te baka baka. Kaya Ina kuona na baka baka. na cheo pe jamani. Shida hiyo na kashinana. Ya sasa kwa hiyo shie kwa hiyo na mo. Inga. Lobo akae. Chukua sasa. Ukua. Yaani kwanza uko shida makombe. Hapo batumebi. Kumi katika chata kwa tuwa kwa ina mie shino. Bego hata kwa kumi. Kumi wao. Kashina hata unako amaya nduna. Eto wa itakuda paka kuda kwanza. Haya matiti. Watiki kwa ile fuso matilena yamo. Alafu tekeo tola bibi. Kamechoka makini. Shinaita mabela mbele nayo tukiomba. Kana nyeso alafu amena kwa chikina mbabi chikina na. Alikuwa sotare. Ikatinde peka ya alafu kasa. Na kutucheki yao. Ikamba kwa mena tese ya mbabi chikina. Ai teota. Swabile kusoma wonka. Amen. Yako kama sabita omba we wapi ana nafasi ndio kuna wako kongo na maji wa au tuoge kwenye mto. Ala pepo itachatekwa ya nani? Ya mfereji. Aha, hiyo ndio sawa. Hiyo ni sawa. Na unaenda sauti yako hivyo hivyo. Au pia? Hivyo hivyo. Ai kabisa. Ade baba baba ale teko. Hapo shaku ya hako tasiyakwa. Ikao miaka sasa. Kama tikisi yake ni hako tako. Tasiyakwa. Hey. Ina haja sabuni tumeshamwagia. Hapo kwa nini kila mtu anaamka jamani? Naomba tupite mbele. Sasa tunakuja nini? Alafu mtengisha matatu. Unatingisha wakati imenata na maji. Sio unatingishika vizuri. Hapa tukifika tunaanza nje kuoga na hiyo. Sasa Umeshaoga? Abeje. Nazi. unakufuatia
Kabla mnapiga story mnaangaliana Mungu. Hiyo tako ina baba ikae. Ozote ko bya ikhaba atoto siye. Hako ndo hako ozoto tana ako. Naona tu bane pia bito kuna lambupi. Hebu ngoja. Sina ubaki nyingi. Ozoto tako ako tata. Sala kama hii. Ako ena. Sio kwa dufu mbogo. Anasema sile nyumba ionekane. Na kwa nini kuma? Nyumba ionekane kule mnarudisha. Nyumba ionekane. At that house. Sogeni kidogo. Sogeni kidogo. Sogeni kidogo. Sogeni mama. Endeleeni. Gabe. Utafuta hela ni shida sana. Haki nimeshagundua. Kubita siapa ako na chika kanjebe. Amena chiki che opetso ko bigushika ni cha Wewe ngo amena chikina ni ngoko ngoko amena yo akase amena na kaiteko. Ika hako akwesa bitanusu kai tet Kosi ako. cheta ko cheti ko ta ko tuko ni ko no cheti ko ta ko cheta ta be Ngo chikina. Hala kamena ma chikina. Bakukupi. Amena to bya ngoko amena chikina. Kota kukupi amena ta kweso atushe kweso sasa so yo sota sha shopi ko ta sigina ko chiki amena yo kukupi amena chikina. Sawe pi ko ta bai